Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo: tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 4, Barcelona wanamtaka Diabara nafasi ya Messi. Ni kwamba Barcelona wanamwania Diabara ili aweze kuchukua nafasi ya Messi. Kings of Europe, Bayern wabeba taji Ulaya bila kufungwa. Ni kwamba Bayern wameweza kuchukua ubingwa wa UEFA bila kufungwa na timu yoyote katika mechi zao zote ambazo wamezicheza. Ukija katika gazeti kupendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo: Rose Muhando kuwaongoza waimbaji Septemba 6. Hili ni tamasha kubwa kabisa la kidini ambalo linafanyika hapa Tanzania. Wiki ya wananchi, Yanga kuivaa Agre Noel ya Burundi. Ni kwamba Yanga watapigana vikali kabisa na klabu hii kutoka huko Burundi. Bilo Zahela kaongeza mzuka Gwambina. Ni kwamba Zahela ameongeza nguvu kazi pale Gwambina. Wakati ukija katika gazeti kupendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo: Lewandowski kinara wa mabao michuano UEFA. Ni kwamba kwa sasa Lewandowski ndo kinara wa mabao pale UEFA. Siveni, Simba hii ni bandika bandua. Ni kwamba klabu ya Simba kwa sasa ni bandika bandua kwa sababu ina kikosi kipana kabisa ambacho kinawatosheleza vizuri kabisa. Yanga ya malizana na Cardinals ya Kuba kufunga mtaa leo, wakimpongeza kiungo huyo fundi kutoka Angola. Harmonize ndani Jumapili. Ni kwamba Yanga malizana mchezaji wao wa Angola, pia mchezaji Jacob, pia wamejipanga vizuri kabisa katika siku ya wananchi ambayo itafanyika pale Jumapili. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo: kila klabu Rwanda kupewa milioni 68. Hii ni habari kutoka huko Rwanda. Bayern Munich yafanya kweli. Hii ni baada ya kuchukua UEFA kwa mwaka huu. Yanga kucheza na timu ya Burundi. Onyango afurahia maisha Simba. Ni kwamba mchezaji wa Simba pale amesimama amefurahishwa kabisa na maisha ya pale Simba. Jambo la habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo: Kanda awaaga mashabiki Simba. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye ameondoka. Sarpong ahidi makubwa Jangwani. Bayern Munich yatawazwa mabingwa klabu bingwa Ulaya. Ni kwamba klabu ya Bayern Munich imeweza kuchukua ubingwa UEFA kwa mwaka huu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la burudani, kuna habari zifuatazo: Shilole sasa kaamua hakuna kulala. Hii ni habari kutoka kwa Shilole ambaye ni mpambanaji pia ni mwanamuziki. Baada ya 6-0 haponi mtu. Steven atambia bunduki Simba Sport Club, asema watapigwa mapema tu. Ni kwamba klabu ya Simba inazidi kuonyesha ubabe wake, na hii ni baada ya kuweza kuipiga klabu ya Burundi goli 6-0 siku ya Simba Day pale. Pia Steven ameenda kutambia kikosi chake ambacho anakiamini kabisa. Yondani azua jambo Yanga. Habari hii inapatikana zako pendwa kabisa la burudani. Man City taflani. Ni kwamba Man City pale kuna jambo haliendi sawa kati ya kocha Pep na timu hiyo ya Man City. Medie Kagere amtangazia vita Mugaru. Ni kwamba Medie Kagere na Mugaru ni mwendo wa vita pale Msimbazi. Gazeti lako pendwa kabisa la bingwa, kumbe Klopp angekuwa kocha wa Barcelona. Ni kwamba kocha wa Liverpool huenda angekuwa ni kocha wa Barcelona, lakini kwa sababu ambazo tunazifahamu basi mpaka sasa ni kocha wa Liverpool. Wiki ya wananchi, tutawaziba midomo. Mwangora Karonsi Yakobu safi. Sarpong atema cheche. Senzo atamba kuisuka Yanga kimataifa. Ni kwamba klabu ya Yanga imejipanga vizuri kabisa kuelekea siku ya wananchi ambayo kilele chake ni siku ya Jumapili. Wakati Senzo ametamba kuifanya Yanga kuwa ya kimataifa. Azam wafunga usajili na Mkameruni. Ni kwamba Azam imeshusha mchezaji kutoka kwa Kameruni. Chama ajibu wanalao. Mastaa watatu Msimbazi wajiandae kisaikolojia. Hii ni habari kutoka pale Msimbazi ambapo Chama amesema kwamba yeye na Simba wanalao pale. Pia hapa kuna picha ya Boko, pia kuna picha ya mchezaji Kagere na Kahata. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, kuna habari zifuatazo: Simba Sport Club yawatisha makocha. Ni kwamba klabu ya Simba imewapa onyo kali kabisa makocha wake. Kumekucha Jangwani,
Msikieni Karons, mzuka wake bala, Senzo afunguka mazito. Ni kwamba mchezaji mpya kabisa wa Yanga pale kutoka Angola ametema cheche kweli kweli. Pia Senzo amefunga mazito kuhusu klabu ya Yanga. Faridi ataka Shabalala abanwe. Ni kwamba Faridi asema kwamba anataka Shabalala abanwe zaidi na zaidi. King of Europe ni kwamba Bayern wameza kuchukua UEFA. Mwamnyeto akimbia walembo wa Bongo. Ni kwamba Mnyeto ameweza kukimbia Bongo ili kuwakwepa walembo wa Bongo. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia kutani notification. Asante na karibu tena.